Wee, asikwambie mtu jamani mapenzi yanaweza kufanya mbuzi. Kama mimi mkiniona mnite mami mbuzi. Nitasema me, nitawaitikia walai tena mbele za Mwenyezi Mungu. Kama mimi hapa, nimetoka tu Nairobi jana. Sasa hivi sijakanyaga dukani kwangu nikajua kunaendelea aje, lakini nimetoka Pakistan hivi kuona mteja. Nikanyorosha mimi huyo paka kwa mbaba wangu, jamani ni mapenzi, ukiniona niite mbuzi mimi nitakuitika me. Duka la mbaba liko hapa Sports, Bombolulu Sports. Ukishuka tu hivi duka la kwanza, la pili, la tatu, kama unaenda hivi Kengeleni, unakutana na duka la mbaba wangu hapo. Ukipita tu malimali hapo, unaona duka hapo limeandikwa Onela Beauty. Mbaba huwa anafanya supplyization of cosmetic. Hii ni ofisi yake tu, lakini yeye kazi yake kubwa ana supply ma cosmetic. Hata mimi ni supplier wangu jamani. It's a good surprise. Mbaba ana supply popote ulipo Kenya, nje, popote tu, bora umemwambia tu nataka mafuta kiasi fulani, yeye ana bei ya wholesale huko anakusupplyia sana sana. Watu hata wa nje usijali. So hii ndio ofisi ya mbaba. Kwa wale ambao wanataka kununua mali, wale ambao wanauliza mami cosmetic mtatoa wapi, mimi mwenyewe mbaba wangu ndio supplier wangu. Mbaba ndio supplier wangu. Ngoja nionyeshe, nimekuja kuchukua. Msinione mimi mbuzi sana, lakini pia nimekuja for business partnership with my mbaba. Kuna mzigo wangu alikuwa ameniodea nikikuwa Nairobi, so nauchukua niende nao dukani. So unaona hapo mimi mwenyewe pia nimeandikiwa paid. Katika kazi hakuna nani hiyo ingine paid, mnaona? So hivi ni vitu mimi pia navichukua niende navyo dukani kwangu sai after amenulia lunch. Sitoki hapa bure. Siliwambia mimi sitoki hapa bila kilanji. Leo ni Saturday, lazima nyama ya kuchoma, kachumbari na sima kabla nishukishe bia tamu. Wewe bia tamu ndo hizo zinakuja. Babangu akaniosha mkono hapo, tukafungua mlango wa nyuma, akaniosha mkono, alafu pia akajiosha mkono, tukaja tili tuanze kula lunch yetu. Babangu akamfukuza huyo mtoto maskini. Nimemwambia tu lela mtoto, akaniambia wewe mtoto akipata food poisoning alafu utaenda kusema nini kwa mamake? Nikajua my baba is making sense. Oh, mtu ambaye ana make sense wewe. Usiolewe na mtu ambaye alijielewi huko nje. Tukiendelea na kila nchi chetu hapo, mteja akakuja, nikamwambia mbaba, you see me is kismarting your wife, and you say yes, you my wife is kismart, is kismart isn't me, yes, yes, me is kismart of mbaba, yes, we are greenation like that, me and my mbaba, that me is marrying me with good kismart. And then mbaba kaja hapo, mteja mwingine akaja akanunua makombora, jamani, kifuniko cha tamtamu ya mbaba. Njoo jamani hapa, namba mbaba 0710 7078 17, jamani, unapata kila kitu hapa. Nunua makombora haya, na mbaba akija atakwambia saizi yako. Usibishane na mbaba wangu, anajua ikombora gani linakutosha. Beba kombora lako uende.